Reke njete senator wa Kiambu etagwo Karungo wa Thangwa'h oke na akiamwaririe. Asante, asante. Archbishop, Archdeacon, na tugatiria rio the meguku, our people's deputy president, Rigathi Gachagua, na aikaria guku muriega. Muriega rege. Nie ne dake na nekuigua protocol uri irathomo. Ati turaiga the people's deputy president. Niyo na gagweda udhodeke bishai mwe jega muno. Umiade kihari iguro the people's deputy president. Tumishu uragia mosie matukai ne na kurea koke guwada nekata mamenye wa iguro ine shito. Sindio? Poleni ni dokade musherere. Uguotiku wakora kwa huwana. Netodo ni iguthi ete kanitha. Dome tuone our people's deputy president. Rigathi Gachagua. Nyumai CK Korea St. James Cathedral Kiabu. Todo ni kuo our people's second lady Dorcas Rigathi Gachagua eko hujagia anoginye gimwe elkamire. Gide tiguo. Kwa hivyo, datengera, daiga anoginye igiuka. Nigata tunyita nina na our deputy president. Pamoja na mweshimiwa Munyoro na wengine. Nigata tumu umirelie, tumu ire, idhwe totirago waguwa. Idhwe tukura turugamite na Rigathi Gachagua, deputy president, todoriwe tuwa dhulire. Oshi oge, ni hatiri hado de mudhule ire. Hatiri hado da ikirie kura. Kanaweno wa ikirie. Narekia idimu ire adwaitu. Ite kwa dakwari ya muno. President, nane hago eto haa ne major don, mweshimiwa. Kiri akira atumire president, akaje adani. Abu, gema huraruhi, tatuwa natuwa nadhari. Marakena na marona ni yana marakena. Nui marakena nida niki. Todo dhamiri siyao ito ile mere ito guwa mara yekane uoru. Their conscience has always been telling them, Adani is not good, but they cannot say anything contrary against the president. But for us, we have chosen to tell the president the truth. By time, ataona sisi ndio tunaongea ukweli. Na sisi tunasema, tutaunga mkono ili nasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia. Unajua, sijui kama mlisikia rais pia alisema, anawara alumado buge na magatheka. Ili kalma iguide. Akiuga he watho abuge maregete kuhitukia. Urioretuo conflict of interest. Na watho shirauga atiriri, todu no godui. Conflict of interest. Uraiga we, uraru tirawe la adhirikari. Kanona hewe mudhure. Mudu muetainuo, mudhuru waku, mutumia waku, shiana shiaku. Sitiagiri wakuruta wera na adhirikari. Na uganyita abaru kiasi. None kure he amendment. Thini wa wadho sio. Onawe mobuge, duagiri wakuhikia mobuge mwenzako. Degano wanyita. Ati CDF usitomo siya lagerelie mwekiria. That is the highest sign of conflict of interest. Sindio? Sababu wewe ukiwa hapo ukona CDF 200 million. Huu mwingine akona CDF 200 million. Alafu wewe seria inasema bradangu asifanye kazi na serikali, bona bibi yako ama bwana yako anafanya kazi na serikali. Kwa hivyo mmoja lazima afanye resignation ama muachane. Ndio kama mama nyora de lauga. So hiyo hapo niko na rais. Hiyo sheria ikuje haraka. Ndio tuweke hapo ndani. Tuseme pia wewe conflict of interest ni kukua mnalipwa allowance the same mbili, per diem the same mbili, mnapewa gari mbili. Ai, hiyo ni conflict of interest, hiyo tutakataa. Hiyo tutakataa. Ya mwisho, your excellency, watu wa Kiambu wanakupenda. Na wamenituma sababu nimeacha ile pledge yako ulikuwa umetumana kitambo. Sababu hiyo cathedral wanahitaji kuweka dirisha na wanahitaji kupaint. Nimefikisha pledge yako. Na wameniambia yako hawawezi rudisha. Hiyo amechukua rosaf. Na wameniambia ukipata ingine peleka. Sababu dirisha moja inaenda about 700,000.
Kwa hivyo mimi wamenituma. Na nataka kuambia wale ambao waliongea vibaya sababu kanisa ilirudisha pesa. Si ati kanisa haitaki pesa, lakini naangalia hiyo pesa inatoka kwa nani. Sindio? Todudugira mudu ni yete buri yaku. Uzoke muigwe hwaini, hadoke mwaikarethi, mwaranirie nake uri yaku uzokia buri. Uigwe hwaini ni ciana ciaku arahemegate. Either arenda gusiroga kana hihi arenda gucihaka nigetha utige kuria buri. Utana he ciana ciakwa mugate ri tatwire buri yakwa iku. Abduction ni iguthira. Si na sha na shuri ni ugucirora. Wanyita? Si onogimise jiari itwa. Onogimise jiari itwa. Ni goma na ogoma. Onogimuita musukani na okay. Onogimuita muhitithania na okay. Kogu onogise jia chief ritwa umwite taifa kia. No chief. Kogu mwambe mumithondeke wega nigetha andu aitu matige gukua magithie kurigitwo. Na ria mwisho na hade ya damuthikiririe wega. Na kwanza kanitha niene gurugama na inywe. Na no tuguthi turugamite na inywe ginya atongoria aria me haha. Because ruwa dwara mwathurire mwatuheire platform cia kanitha tugikira campaign kanithaini no twaingira turauga ati tutirenda kumuthikiriria. Kanitha is the most supreme organ in this country. Mudu utaguthikiriria kanitha onagetekiu dagirwo gukorwa ikariire. Kogu wale manaru makanitha, makaru mama deacon, makaru mama bishop, makaru mama pastor, ashio nedho shia fururi. Gugeta mwothi kirelia wega girekia. Toduni mwa magiri ya gothie, kurehe besha shia ugumani ya kanitha inere. Hena wadho marare hile dhini wa senate. Na neguria abugea yodhe, todu senate ni tutoku uguithia. Nono ukehito ketono wakimanyo ya gothiaga. Ugeuka abugea anyu, ona inywe mugoithie toduretwo watho wa harambe the fundraisers act uraigo tane ka harambe no nginyo gathi ugetha permit ya thiko 14 nyanyita eka wogania besa ile sio the wogania watho sio wogania besa ile wogania mudu wothe waruta ukandika ritwa riake na bake yake fadi na kuria rutete besa isio. Wadhozi weko dhini wa senate. Oho, wadhozi ugete ya tiriri. Weka harabi, beza ili ya wogania. Ugasi declare ya ta income. Weke ya re, nikadha olehe igoti. Ti beza si totura gira gira ate torute. Nisi ya nyuto talendaga. Nyo tole ya rari ya marale wadhozi. Kite tiguo, lu todu ni maoni ya tutireda. Lu maagiri ya ona izi togeri ya kutahidhania. Na tuweka harabi niki. Niodo mudo ni arwarire na rikono magithondeke cai gutuike haratire habi othe togeka na rikono maturihire basari isi tutida tugikarithio thi guku ati ngiri igire ithatu ithatu sinyitithani ucio the tugia na free secondary education ciana ithie thukuru. Yeah, wone na tutikame ta harabi uta imagine murwaru waku ni arwara ni wa mutwara thibitari ni wero no nginya aingirio thieta wabe urihe deposit ya ngiri igana. Haduha wetara ataku mweke harabe, ati mwaka pa uthi wasifu, weather permit, ya dhikoi kumina inya, lumuru wadu wakika raha mwako ini 14 days. Wambie shindwe. Wambie shindwe. Sababu sisi tumesema hiyo sheria, ambayo inaletwa katika bunge letu la Senate, na imeletwa na leader of majority, na ukiona leader of majority akileta kitu, unajua imetoka wapi. Ati inakuja kusema tusifanye harambe. Ati wewe ukifanya harambe lazima ukuwe umepiga report na umepatiwa permit na county government na chief 14 days before the harambe. Ati lazima uandikishe kila mtu ametoa pesa kwa hiyo harambe yako. Uandike pesa yake ni ngapi, jina lake, namba ya kitambulisho na pale mwisho alitoa wapi. Alafu inaendelea kusema hiyo pesa yote ambayo mtaokota you declare with KRA as income ndio KRA pia itwange tax. Yani mwatukutha taxisi ya nyumba, mwatukutha siya thifitari, mwatukutha siya PE, mwatukutha siya VAT, leo kinya kari atura ahe ya nana omoreda. Habu tuwanze kuongea, ya dikwari ya mono, jitawa Karungo wa Thangwa'h kumakia abu, asanteni sana.